bless you. Jipigia makofi. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So the value that you have in the kingdom depends on the work that you are doing. And I'm not necessarily saying that those people who preach are the ones that have value than the others. You might find someone is not preaching, but those people are interceding. And the way they are interceding, things are being good. I told you of a story. There was a certain church, na kulikuanga na mama mzee mkongwe. Haikuwa anakaa pale nyuma. And wakaenda mazishi wakamzika kwa sababu automatically alikuwa amekufa. Amen. Amen. Wasema amen kapo. Lakini ile siku ya kusema amen cha nguvu itafika. Bwana apewe sifa. Amen. Hata kuna watu wanawanga hata. Siku ya utafika kanisa 4 AM. Ukae ti hapo. You will know. God does ways. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana apewe sifa. Amen. God does ways for changing soul. Okay? Yeah. The one who is killing people, who is killing the Christians, okay? Yeah. He can still change and become Paul, okay? Yeah. And even though the circumstances that are going to be used are not good, because Paul haikutumika ati mzuri, okay? Yeah. Yeye aligongwa na mwangaza, alafu macho ikakaa na hiyo vitu for 3 days. Hizo, unajua hizo vitu zilikuwa zinauma macho sana? Yeah. Akitoka hapo, alikuwa tu anasema Yesu ni Bwana. Hizo vitu vinaziingia kwa macho, akaanza kusema Yesu ni Bwana. Hata kama wewe ni mang'aa, huwezi kukua mang'aa kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Hata ukiwa umeenda gym, Mungu atambui. Praise the name of the Lord. Hata ukiwa na side beards, hata uwe na dimples. Hata uwe mrembo. By the way, wewe mwenye ni mrembo. Praise the name of the Lord. I wish ungeona malaika mmoja mwenye ni wale. Mrembo. Hakuna ati mwanadamu anaweza kukompea na malaika. Praise the name of the Lord. Amen. They are perfect. So hiyo yaishtua Mungu. Mm. Hallelujah. Amen. Haiwezi kushtua Mungu. Hata kama wewe ni bambi. Utaenda kumbambia ba? Uwezi bamba Mungu, okay? Yeye ndiye huwa anakuba. Anabamba. Ah, amen. Amen. So wewe usemange amen, wewe tulianga tu ha. Na utulizwa takula utakula. Eh. Unasema yeye ukiwa hapa kwa ofisi, watu wakiwa kwa hostel wanasikia. Habari ya boys, mtu aje tu ni mwanaume amproduce ya boys. Always say amen when the word of God is being praised. Hallelujah. Amen. Because hiyo utalipwa. Bwana apewe sifa. Amen. Hizo maneno zote umesema ni minus maneno unatumia kujitetea. Utakuwa unaenda mahali tu unaongea kitu watu wanasikiza. Unaona? Au je, lakini ukinyamaza utatumia kama maneno mengi ya oi my oi my never maneno yako. Unajitetea sasa? Lakini ndio nasikia if you kneel before God, you will stand before. Amen. Hallelujah. Amen. You cannot kneel before God and also kneel before men. In the name of the Lord. Amen. If you don't kneel before man, no God, you kneel before man. Praise the name of the Lord. Amen. Ukiwaomba misaha? Misaada. Misaada. But we only bow for God. That's the only one we bow for. Praise the name of the Lord. Amen. So, that woman, wakati walienda mazishi, wakamzika, Sunday ilipofika, pastor anajaribu kuhubiri, anashindwa. Okay? Mm-hmm. Anasikia hakuna break? Breakthrough. So hata akaambia watu waombe. Breakthrough ipatikane. Hapo ndio Mungu alimwambia, aliuliza Mungu what is happening. Mungu akamwambia yule mama mlizika ndiye sasa huwa alikuwa anafanya intercessory. Sawa sawa? Mm-hmm. Now that she is dead, ndio maana kuna huo ungu. Mm-hmm. So kila mtu ako na maana. Okay? Yeah. So kulingana na ile kazi unafanya in the kingdom of God, even ndivyo Mungu huwa anakuvalue. That's why kuna watu hawajapewa malaika tu mmoja, amebewa the whole army of angels, because na yeye value yake ni kubwa. Nikuulize, if you are not fruitful,
Does even God necessarily need to send an angel for you? No. You don't need a guardian angel. In the name of the living God. Amen. You need. That's all. So kuna mtu wa masikini wana hapo kwenye. Anakuwa na bodyguard. Bana. No. Ananga? Bodyguard. Uhuru anazapitia kwa bila bodyguard. Wote ni wanadamu. Na tofauti ni nini? Value, okay? Yeah. One is the president, okay? Bana pa sifa. Kafe hizi toka kama haja sasa? Na kafe hizi yako kama haja sema. The other one is just a common, okay? Yes. Mmoja akikufa tutasikia wote. Hata kuna mtu ana huko kwenu alikufa kitambo na ujui. Tangu kuja kazi. Ni watu wengi wana hapo kwenu wameku. Ni vile utakuwa na kuulizia. Na nani hadi yako? Ai, atango kile. And nobody knew. Hallelujah. Amen. Ishi maisha ambayo siku yenye utakufa people will know. Bwana apewe sifa. Amen. Hallelujah. Amen. Kuna mzee mwingine alikufa na nikasahau alikufa. So nikaanza kujiulizanga na nani hadi ile kule. Na nikawa nasumbuka sana. Siku ile nilienda kuuliza mtu akaniambia ukumbuki alizikwa mwaka gani? Oh, nikakuwa nimegumu. Because kuna watu uwepo wao na kukosekana kwao it's all there. Okay? Yeah. Juu ukiamka unaenda kutafuna miraa the whole day, unaleta impact katika maisha ya nani? Ni nani atakulilia? Si unajua hata kuna watu wakikufa kwa kijiji, wamama watasherehekea. Juu kuku zao na sungura. Sasa zita zaana. Unaona? Bwana apewe sifa. Amen. Kuna mtu alikuwa anaitwa Wakiangi. Huko. Okay? No, I don't know him very well because I was young. But I can remember one day my mother came with shamba bumped wire. And then told me Wakiangi has been killed. They are very happy. Is the name of the river? Because Wakiangi was a murderer, okay? A rapist and a psychopath. Yeah? Yeah? Yeah. Nasikia alikuanga anatembea na fisi. Then kakuja kwa maskati. Uyo sasa wengine wenu wanamjua. So juu alikuwa anavaa maskati. Unaona? Si alikuwa anavaa maskati. And he was a dangerous person. Okay? Lakini kuna watu wengine wakikufa, Bwana apewe sifa. Amen. Hallelujah. Amen. Wakikufa. Inakuwa ni outcry kwa sababu wanaleta value. Tulisema namna gani jana juzi? Fanyanga vitu mpaka watu wanalia. Unaona? Wakikuombea ubariki. Juu maneno ya watu ni muhimu. Ukiwakasirisha watakulaani na hizo laana zitakukamata vizuri. The Bible says the curse without a cause is powerless, okay? Yeah. But that with a cause is powerful. Okay? Yeah. It works. Bwana apewe sifa. Amen. Si ni kama sasa wale watu huwa wanafanya kazi gani? Wanafanya kazi gani? Kuna watu huwa wanafanya kazi ya kuuza miandarati. Ndio. Wanauzia watoto, watoto wanapayuka. Payuka kama ni kupagawa. Wanapagawa. Sasa wale wazazi huwa wanaombanga, okay? Nasema sasa magatels wote wakufe, wote waishe in Jesus name. Sasa hiyo hizo marana ndizo zinakamatanga mtu, okay? Bwana apewe sifa. Amen. Haleluya. Ushaiona mtu wako na baa? Kwenu, kuna mtu anakuwa anakuwa na baa yake? How does these people end? Hata watoto wao? Mostly. One? Lazima watoto wili ya mwanati pia watakuwa na kwa hiyo ulevi. Yeah. It's like that. Ukitengeneza tu pub.
Usiexpect watoto wako wako. Watakuwa tulewa. DDO. Daily drinking. Imagine if you are DDO. Daily drinking officer. Eh, wana besifa. Na wengine ni DSO, daily smoking. Those are called the chain smokers. Chain smoker ni mtu anao vuta vape tatu pamoja.